kuna ndo niliosha kwa kavuka nayo bei ya mabale kinilele ngunara kuna toko seriously babe seriously chura gani hiyo yangu unataka nicheza hizi na pesa nyingine dada 50 custom. Go get a dress, go get a shower, make your hair. By 9, we are leaving. Jana kwanza alikuwa na sleeping mwingine. Da kutandika. Na mimi sitakuwa mkubwa wewe. Ah, na bereke ni kuna bash. Kwanza kuna bash.